tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kwa nasi. Tunaingia kwenye mdahalo wetu wa mwingi wa kaunti, ambapo kama ndivyo kuarifu, hii leo tunaangazia masuala ya utendakazi wa kaunti na hususan mabunge ya kaunti. Na tulikuwa tumekuuliza, je, bunge la kaunti yako limeimarisha utendakazi wake? Je, bunge la kaunti yako limeimarisha utendakazi wake? Naona kuna jumbe nyingi hapa ambazo zimeingia. Kuna mmoja ambaye anasema kwamba Miritini Estate, Jomvu, Miritini Madukani, ukiingia mitaa barabara ni matope matupu, watu wazima wanaanguka. Anasema kwamba huko kuna mali ambapo uwakilishi wadi kaunti yenyewe imelegea. Mwingine amesema, Jedida kutoka Meru, anasema wabunge wa Meru hawajaweza kuimarisha kaunti ya Meru hata kidogo. Kakamega County, hawa sasa wanazungumzia mambo ya bunge na mimi nataka kujua mambo ya kaunti. Kuna mmoja hapa, Josephat Abio, anasema kaunti yangu Tana River haina maendeleo yoyote. Mtazamaji, nieleze, je, bunge la kaunti yako limeimarisha utendakazi wake kivipi? Majukumu gani ambayo unahisi kwamba yamefanyika vizuri katika kaunti hiyo? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa kaunti. Na kama nilivyokuarifu hapa studio, ni tuko nao wakilishi wadi kutoka kaunti mbalimbali: kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Kajiado, kaunti ya Kisii, kaunti ya Murang'a na kaunti ya Nyeri. Kwanza kabisa, wacha nianze mweze kunieleza kama mmekubaliana na huu utafiti ambao umetolewa, ambapo kaunti zimeorodheshwa kulingana na jinsi ambavyo zimekuwa zikitekeleza majukumu yake, na hususan kwamba Wakenya wanahisi mabunge ya kaunti yameimarika katika utendakazi wao. Nyeri County. Naam. Mlitajwa kwamba nyenye ndio mmetenda kazi vizuri kabisa. Sana. Unakubaliana kabisa na utafiti huo? Asante sana Mashirima. Kwanza niseme shukrani sana kwa kutupa hii nafasi tuweze kuongea mambo ambayo iko huko mashinani. Kwa devolution iliweza ile ugatuzi wa mambo ya serikali imefika kule mashinani kabisa. Na sisi kama kaunti ya Nyeri tumeweza kutuzwa kama sisi ndio tulikuwa nambari moja. Na ukiangalia, hii ni mambo ambayo Wanjiko mwenyewe ndio akasema wameridhika na ile ufanyikazi ama utendakazi umekuwa pale. Ukiangalia, ni mambo ambayo ilikuwa walikuwa wanafanya hii utafiti tangu mwaka wa 2022, na ukiangalia mpaka katika uchaguzi ambao ulikuwa, wabunge ambao walikuwa waliweza kurudi mara ya pili walikuwa wabunge 16. Wawili wao waliweza kuwa wabunge, na sasa hiyo ni ishara ya kwamba kulikuwa ule utendakazi pale katika kaunti ya Nyeri imekuwa imeimarika zaidi. Na kwa hivyo ni alama ama ni kuonyesha ya kwamba watu wako na imani na mambo ya devolution, na ile ningehimiza ni tuendelee namna hiyo hiyo, tukue na huo moyo wa kutaka kusaidia ama kufanya ile utendakazi ambao tumekuwa tumepatiwa na Wanjiko ambapo walienda pale na akatuchagua. Na kwa hivyo sisi ama ile maswali unauliza, bila shaka nakubaliana na huo kwamba Nyeri County ndio ilikuwa county namba moja Kenya mzima. Aha. Lakini Njeri Mushiri kutoka Murang'a, sijui kama unakubaliana na yeye, manake kaunti ya Murang'a pia imekuwa ikijiza titi hususan katika masuala ya kuokota ushuru. Je, kwa nini hamkuwa nyinyi namba moja? Asante sana Mashirima kwa kunikaribisha hapa. Nashukuru sana. Naitwa Njeri Mushiri kutoka kaunti ya Murang'a, a special elect ama nominated MCA. Na Mashirima, nafikiria kaunti ya Murang'a ndio hata ilifaa ikuwe nambari moja. Ukiangalia upande wa health, ukiangalia upande wa agriculture, ukiangalia vile tunafanya kazi na gavana wetu, kusema ukweli kaunti ya Murang'a ndio tuko mbele. Sisi ndio tulifaa kuwa nambari moja. Mambo ya ufisadi hakuna kabisa. Irungu Kang'ata amefanya kazi vizuri na sisi MCAs. Na hata kama umekuwa ukisikiliza vizuri, hakuna kelele kule Murang'a County. Kwa hivyo kidogo tunakubaliana na hiyo utafiti, lakini nafikiria kaunti ya Murang'a sisi ndio tulifaa tuwe nambari moja. Ehe. Hai, naona kama kila mtu atasema alistahili kuwa nambari moja tukiendelea hivi. Mbogo, kaunti ya Kirinyaga, hivi majuzi tu kuna ile hospitali ya level 5 ambayo ilifunguliwa. Je, hiyo imeimarisha kwa njia yoyote masuala ya afya katika kaunti hiyo? Na mahali ambapo umeorodheshwa haswa kuhusiana na afya, umeorodheshwa nambari 12. Naam, asante sana Mashirima. Jina langu ni Daktari Mbogo Murithi.
Mimi ni MCA wa wadi inaitwa Kabare na ndio ile wadi kubwa zaidi pale Kirinyaga. Na ni kweli kwamba hivi majuzi tumeweza kufungua hospitali mpya ya level 5 ikiwa ni ushirikiano wa gavana wetu Anne Mumbi Waiguru. Na tumshukuru sana Rais kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alikuja kufungua ile hospitali. Lakini kama utafiti unaonyesha kwamba kiafya bado tuko chini, ningetaka kusema kwamba sikubaliani hata na utafiti kama huo, kwa sababu ukiangalia pale Kirinyaga kwa sasa tumekuwa tukipokea wageni kutoka kaunti tofauti tofauti. Ma MCA na haswa zile committees zinashughulikia masuala ya health wamekuwa wakikuja pale kufanya ile tunaita benchmark ama kuangalia yale mambo wangependa kutekeleza kwa kaunti zao. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya afya ama pale tunaita Committee of Health na Public Health and Sanitation, nimeona kweli ningetaka kusema kwa masuala ya afya sisi tumejipanga vizuri. Hata kama ningependa kusema kuna mambo mawili matatu ambayo tunaendelea kukaza ndio tuweze kuwapa wakazi wa Kirinyaga ile afya ama the health they deserve. Na pia ningependa kusema kwamba ile hospitali tumefungua na hospitali nyingine tunaendelea kuzifungua. Kama tuko na hospitali inaitwa Kimbembe sub county ya Mwea, kwa kila sub county tunainua zile hospitali zilikuwa, kwa mfano tunazitoa level 3 na tunapeleka level 4. Na ukiangalia ile ya county ilikuwa level 4, sasa tumeipeleka level 5. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba ikifika masuala ya afya Kirinyaga, kama utafiti ulifanywa inavyofaa inavyostahili, tungekuwa namba moja. Lakini kwa mambo mengine maybe tungekuwa namba 2-3. Utafiti mwingine umefanywa, mimi kidogo nataka kutofautiana nao. Lakini na mimi baadaye ningependa unijibu swali hili kuhusiana na tofauti ya kupandisha hospitali daraja. Naam. Na kuwepo na huduma pamoja na zile bidhaa za afya ambazo zinazohitajika. Nitakupatia muda uweze kulifikiria hilo. Kaunti ya Kajiado, mwana Kinuthia, imeorodheshwa pia kwamba imeimarika katika utendakazi wa afya, lakini bado iko chini. Ni wapi ambapo kuna changamoto ambazo zimefanya Kajiado isiwe juu zaidi katika kutoa huduma za afya? Asante sana Bi Mashirima kwa hilo swali. Nafikiri Kajiado kweli, na nataka kukubaliana na InfoTrack na hiyo uchunguzi ambao walifanya, kwa sababu kule kwetu tuna dynamic zetu ama mienendo yetu ya vile ambavyo tunaishi. Sisi ni wakulima wa mifugo ama wafugaji, na hiyo ndiyo mainstay ambayo tunategemea kukuza uchumi wetu wa Kajiado. Na kwa miaka kidogo pale nyuma, kuanzia mwaka wa 2019 hadi 2020, tumekuwa na shida ya kiangazi pale Kajiado, na ilituadhiri sana na kuadhiri watu wetu. Kwa hivyo serikali iliweka nguvu zote kujaribu kuinua uchumi tena wa Kajiado na kuinua wakulima wetu ili warudi kwa hali yao ya kawaida ya maisha. Lakini hata hivyo tuko na waziri ambaye amejaribu sana, anaitwa Alex Kilua, na tunataka kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo anafanya kujaribu kurudisha hali ya afya katika utendaji kazi katika idara ya afya na pia katika maneno ya health services. Hospitali zetu hatujaweza kupandisha daraja sana, lakini ile kitu ambayo tumefanya ni kuona ya kwamba huduma inatendeka vizuri katika zile zahanati ambazo tuko nazo. Na kwa sasa naweza kuconfirm ya kwamba ama kutia mwamana ya kwamba kuna madawa ya kutosha katika hospitali zetu, kuna wafanyikazi wa kutosha katika hospitali zetu. Hata kama bado tunahitaji kuongeza idadi, tunaona ya kwamba kwa sasa
hatuko pabaya sana. Kwa hivyo nataka kukubaliana na Info Track. Asante. Naam. Katika kaunti ya Kisii, Bwana Utachi, asilimia 50 ya waliohojiwa walisema kwamba wameridhishwa na jinsi ambavyo huduma za afya zinavyotolewa. Na kumbuka mapema mwaka huu gavana Simba Arati alikuwa ameeleza ile mikakati ambayo kaunti imeweka kuhakikisha kwamba dawa haziibwi, kwamba dawa zinapatikana hospitalini na kwamba huduma zinaimarishwa. Je, hii imesaidia kuimarisha sekta ya afya na utoaji wa huduma hizo? Asante sana Mheshimiwa. Kwa majina naitwa Peter Utachi. Na asante sana kwa kutuita hapa studio ili tuweze kuongelelea mambo ya InfoTrack. Na katika mambo ya afya katika pale Kisii, ningependa kusema ya kwamba tumeimprove sana. Tulikuwa hapo mbeleni kukuwa na madawa hospitalini, lakini pindi tu gavana Simba Arati alipoingia, alianza mikakati ya kuhakikisha kwamba kuna madawa pale hospitalini. Tuliweza kuzindua madawa na kupeana katika zahanati zetu na pia katika level 4 na pia katika hospitali yetu kuu KTRH ambayo pia ni general yetu kwa Kisii. Kwa hivyo katika nini hii miaka ya kuanzia 2022 hadi 2023 pale ambapo tumefika, ningependa kusema ya kwamba katika sekta ya afya tumeimprove sana. Unaona tuko nambari 14 na mbeleni hatuko hiyo namba, kumaanisha ya kwamba tumeimprove sana. Na hili ni utafiti ambayo imefanywa na InfoTrack. Ningependa kusema ya kwamba ningependa kuungana mkono nayo. Ingawaje pia InfoTrack ilifanya utafiti ikaorodhesha magavana wetu, gavana wetu alikuwa namba 4 na katika InfoTrack generally sisi tuko namba 18. So kuna hiyo tofauti kidogo ya nambari 14. Lakini ningependa kusema ya kwamba kuna changamoto pia katika kaunti ambazo tunatoka. Kuna changamoto za kupata hii pesa ambayo tunaita on source revenue ambayo inafanya pia kutekeleza huduma pale mashinani inakuwa ngumu. Lakini kwa hiyo nambari 18 bado tuko among the best 23, na ningependa kusema si mbaya sana. Naam. Na ni kipi ambacho kimebadilika, nikianza na wewe Kinuthia, kati ya tuseme mwaka ama hatamu iliyopita na sasa, katika hii miaka sema 10 hivi iliyopita, ni nini ambacho kimebadilika ambacho unaweza kusema katika kaunti ya Kajiado ni mambo kadha wa kadha ambayo yamefanyika kuwezesha wakilishi wadi kutekeleza majukumu yake, hususan ya kuhakikisha kwamba ile mipango iliyowekwa na serikali ya kaunti inatekelezwa vilivyo? Asante sana Bi Mashirima. Ni vizuri pia kujitaja jina. Mimi naitwa Steven Gado. Hata msijali, manake majina yanaandikwa. Tusije tukaendelea kujitaja taja. Asante. Ni kiranja wa bunge pale Kajiado. Kwa hivyo katika mjadala wa serikali mimi naongoza wale wajumbe wengine kuona ya kwamba mjadala wa serikali unaendelea vizuri katika bunge. Niseme ya kwamba pale kwetu Kajiado kuna tuko na mienendo yetu ama dynamics zile nimesema. Sisi gavana wetu si wa chama tawala. Na vile pia chama cha UDA ambacho kilishinda, tuko na wingi kwa mjumbe mmoja peke yake. Kwa hivyo ya majority by one. Na pande ile nyingine pia wako na wajumbe wao 20. Kwa hivyo kuna balance ambayo tunajaribu kuweka kuona ya kwamba bunge linafanya kazi yake. Lakini hata hivyo tumeweka mipango mizuri katika bajeti yetu. Na tunataka kuheshimu ya kwamba budget inafanya kazi vizuri katika kaunti, kuona ya kwamba kila wodi inapewa pesa zake ambazo yule mjumbe ambaye anawakilisha wodi ile anaweza kutumia kuweka mipango kupitia kuhusisha wananchi na priorities ama mambo ambayo ni ya maana kwanza katika wodi zao. Kwa hivyo tunaweza kusema hiyo ni moja. Ya pili naweza kusema ya kwamba pia tunazidi kuweka sheria na bill za kutosha ili kuendesha departments katika serikali ya Kajiado. Na tuko na bills nyingi ambazo tumeweza kupitisha, zaidi ya bill 11 kwa the last 1.5 years. Na nafikiri hizo bills pia zitaweza kutusaidia, manake zikiwa sheria zitaweza kutuelekeza vizuri vile ambavyo pesa za serikali zitaweza kutumika. Na pia zitatoa mwelekeo wa vile ambavyo idara zitafanya kazi. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tunazidi kupanga na kuona ya kwamba pia ile mambo ambayo tunalilia sana kwa president, kuona ya kwamba kuna ile financial autonomy, kuna world fund, na pia wajumbe wanapewa hadhi na heshima yao. Hizo ni vitu ambazo tunazidi kusukuma kupitia kwa vyama vyetu vile ambavyo vinatuwakilisha. Tuko na group ya MCAs ile ambayo
imeungana pamoja kutengeneza chama kimoja, na pia tuko na ile bodi yetu ambayo inatusukumia yale mambo. Kwa hivyo tukiendelea, nafikiri mambo yatakuwa sawa sawa. Naam. Mheshimiwa Daktari Mbogo, hili swala la uwakilishi wadi, wengi wakiwa kutoka katika chama kinachotawala, chama ambacho ndio kinamsimamia gavana, ukilinganisha na huko ini kama Kajiado ambapo wako ni kama wako nusu binusu. Je, kwenu katika kaunti ya Kirinyaga hali iko vipi, na hali hiyo inasaidia ama inaleta changamoto katika kutekeleza baadhi ya majukumu ya wakilishi wadi? Naam, ningependa kusema pale kwa bunge la Kirinyaga wawakilishi wadi asilimia kubwa wametoka chama tawala, na kwa mfano tuko na wadi 20, na kwa hizo wadi 20, 17 walichaguliwa na chama cha UDA, wawili nao walichaguliwa na TSP, ambacho chama ambacho kiko kwa mrengo wa Kenya Kwanza, na mmoja ndiye alikuwa upande wa Azimio, lakini tulimuokoa, hakuzama, akakuja pande yetu. Na ningependa kusema kwamba ambapo unapata asilimia nusu wako chama tawala, na kwa mfano asilimia ingine kubwa pia wako chama kingine, wakati mwingine panakuwa na mzozo, lakini ule wakati mwingine wakishakubaliana jinsi ya utendakazi, panakuwa hamna taswishi hata kwa kufanya kazi. Lakini wakati asilimia kubwa kama pale kwetu wamechaguliwa na chama moja, tunaweza kuwa na mtazamo mmoja wa kufanya kazi, na kazi inakuwa rahisi kidogo. Kama pale kwetu, ningependa kusema tunafanya kazi vizuri, na wakati kuna mzozo ama makosa yanatendeka, tunakosoana na tunasonga mbele. Aha. Na swali hilo kwa Mheshimiwa Njeri Mushiri kutoka Murang'a, wakati ambapo nyote mnatoka katika, ama wengi wenu mnatoka katika chama kimoja, ni nani ambaye atamkosoa gavana wakati ambapo anafanya visivyo? Nataka kusema Mashirima, pale katika Murang'a County 98% ni watu wa UDA. Na mmoja ako katika chama ya Kenya Kwanza, mmoja ndiye hayuko kwa Kenya Kwanza. Kwa hivyo sisi ni kama wote tuko tunaongea kitu moja, lakini hiyo haifanyi tukose kukosoa gavana, kwa sababu sisi tunaelewa kazi yetu kama MCs ni oversight, kurepresent na kulegislate. So sisi tunafanya kazi yetu. Wakati tuko na jambo ambalo, kwa sababu mzozo, wakati mnaishi mkiwa wengi pamoja, lazima kuwe na mzozo. Hata kama mumetoka kwa chama moja nyinyi wote. Kwa hivyo wakati tuko na hiyo mzozo, sisi tunafanya kitu inaitwa kamkunji. Tunajadiliana, kwa sababu sisi kama wanamuranga, ile kitu tunaangalia ni Wanjiku ambaye alitupea kazi. Ule amefanya tukue pale. Kwa hivyo sisi hatukosi kufanya kazi yetu ama kumuangalia gavana ama kumkosoa, kwa sababu tunatoka kwa chama moja. Mwanzo hiyo inafanya sana tukue na unity. Na wakati tuko na unity, county inasonga mbele na hatuna ile mambo ya differences mingi katikati yetu. Mheshimiwa Kariri, katika county ya Nyeri, kuna mara kwa mara, nadhani pia wakati wa hatamu ya mwisho ya gavana, kulikuwa na masuala kama kuwaondoa wale wachuuzi kwenye baadhi ya barabara za Nyeri, jambo ambalo lilikuwa limeleta kama mtafaruku, huku waziri akisema kwamba wanapaswa kuondoka, lakini pia wanasiasa wanasema hawapasi kuondoka, kwamba wanajitafutia riziki. Mambo kama hayo yanapojitokeza, na nyote mnatoka, wengi wenu mnatoka mrengo mmoja, mnasuluhisha kivipi swala hilo ili kuhakikisha kwamba hadhi ya mji ama ya kaunti inabakia, na pia wale ambao wanatafuta riziki wanapata chao? Wacha niseme hilo ni jambo tata sana pale katika kaunti, na umeona si Nyeri peke yake, mpaka hapa Nairobi tumekuwa na mzozo kama huo. Na yale mambo ambayo ukiingia pale bunge tunaangalia, kuna ile mambo ya finance bill. Unajiuliza pesa ya ama ushuru tutatoa wapi? Kwa kwanza tunatoa ushuru ambao kwa wale ambao wako na biashara rasmi, ambao wamejiandikisha, ambao wako na license. So hao ndio tunaenda pale kuambia walipe kodi. Na wameweka zile maduka ambazo ziko pale katika mji wa Nyeri ama Karatina na zile town zingine ambazo ziko pale. Lakini sasa kuna wale hawkers ambao na wao wanakuja wanaweka biashara
nje ya hiyo biashara nyingine. Sasa mzozo inakuwa kati ya wafanya biashara wawili. Mmoja tunamhitaji zaidi kwa sababu yeye anatupa ushuru wa kufanya na kuhakikisha tuna ile utenda kazi unaendelea vizuri. Na huyu mwingine naye kumbuka tumetoka katika uchaguzi ambao ulikuwa wa mahasla. Na sasa yeye kwanza anajisikia kwamba yeye ndio mwenye hii serikali kabisa. Na sasa ukijaribu kuleta ile balance inakuwa ni ngumu zaidi. Na ile tunasema ni tunajaribu kuhakikisha pia wale ambao wanafanya kazi ile ya hawkers tunawatafutia nafasi ama pahali ambapo wanaweza fanyia biashara zao. Lakini kumbuka wanataka mahali ambapo watu wanapita kwa wingi. Kwa hivyo wanajaribu kuweka biashara zao kando ya barabara. Wakifanya hivyo tena inaleta ile mzozo kati yao na watu wa matatu. Kwa sababu wana affect ile transport sector. Na kwa hivyo hawa ni watu ambao tunajaribu kujiuliza tunaweza fanya namna gani. Na pale Nyeri tulikuwa na mswada katika bunge. Tunajaribu kukuja na tutenge pesa. Tuwapatie fund ya kuhakikisha kama ile wanapata ya hustler fund. Na sisi tuweke fund pale Nyeri haswa ya hawa wanabiashara ambao wanakuja kuzozana na hawa wengine. Ndio tuwatafutie tuwaweze kuwafanya ile inaitwa empowerment, watoke pale katika streets, waende wakafanyie kazi mahali ambapo inafaa. Na hiyo tutajaribu na ile inatusaidia sana. Tumeweka bus park ambayo imeweza kulaunchiwa pale Nyeri County. Na ndio tumeweza kutenga nafasi kubwa ya hawa hawkers waweze kufanyia kazi pale, ndio tuweze kuweka mji huko sawa sawa, huko hakuna ile traffic congestion ambayo inaletwa na hao. Na kuna kitu moja pia ningetaka kutaja ambapo wenzangu walisema mambo ya health pale katika county zetu. Kumbuka rais ameweza kuzindua huu mrandi wa UHC. Lakini kuna kitu moja na nimeweka petition ambayo nitakuwa nikipeleka pale katika bunge kuu National Parliament kwa sababu UHC watakuwa wakiingilia pia mambo ya county government ya Nyeri, county government zote katika Kenya mzima. Kumbuka health is a devolved function. Sasa ile shida ambayo tuko nayo ni kwamba katika ile tunaita finance bill kila county iko na finance bill tofauti ambayo inalengea mambo ya health. Ukikuja Nyeri tuseme kama unataka kudungwa sindano ya tetanus utapata sisi tunalipisha 150 shilling. Ukienda Kajiado wanalipisha shilingi 100. Sasa na sasa hii UHC kwa sababu pesa itakuwa inatoka kwa national government lazima tukue na finance bill ambayo inalenga mambo ya health ambayo iko universal katika kaunti zote ikuwe kifanana. Ndio isikuwe ati sisi tunaitisha serikali pesa mingi, wengine wanaitisha pesa kidogo. Ili tuweze kuhakikisha mrandi wa serikali wa UHC umeweza kutimizwa vile inavyofaa, ndio wanjiko waweze kupata zile benefits ambazo zinakuja. Ndio hii mambo kwa sababu ile ilifanya pilot project katika kaunti zisifanyike, ile ilikuwa inafanyika Nyeri, Kisumu, Machakos na I think ilikuwa Isiolo hiyo kaunti nyingine. Wakati ilisemekana UHC inakuja, baadhi ya hizi county ziliweza kuongeza pesa katika the finance bill. Kwa hivyo ile ishara ilipatikana pale ni kwamba hii gharama ya kuweza kufanya UHC iko juu sana. Kwa hivyo ile tunafaa kufanya ni National Parliament wakae chini na committee za health, wakae kutoka county government na pia council of governors, tukubaliane hii mambo ya finance bill haswa tukilenga mambo ya health ili tukue na a universal health bill na ya county zote ndio tukue na ile mzozo wa finance bill. Aha. Mtazamaji, nataka tuelekee katika county moja tuweze kuwasikiza wananchi wanasemaje, lakini kwanza nilikuwa nimekuuliza je, bunge la county yako limeimarisha utendakazi wake? Naona baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa. Kuna mmoja anasema mimi ni Nyange kutoka Trans Nzoia County, sisi tuko mbele sana, ni kweli ukombozi ulifika Trans Nzoia. Mwingine hapa sijui anatoka county gani lakini anasema waambie MCA sisi ndio tuliwachagua, waache kutuita tumtutu wa pikipiki bwana. Mwingine hapa Ann kutoka county ya Murang'a anasema sikubaliani na MCA wa Murang'a kuhusu sekta ya afya. Mwezi wa 4 mzazi wangu wa kike alipata ajali na tukampeleka Maragwa. Hamna wheelchair kabisa, wanatumia vitanda vya kubebea maiti, hamna kabisa vifaa vya first aid, unanunua hapo kwa gate, kuna pharmacy, x-ray machine imeharibika. Anasema kwamba
pia vyoo vya wagonjwa ni vichafu. Anasema kuna baadhi ya wagonjwa ambao wanashare vitanda, na nitakupatia fursa uweze kujibu hilo. Kuna mwingine hapa kutoka Kajiado, anasema kwamba mbona kwa Saitoti Hospital Kitengela ni lazima utumwe kwa pharmacy ambayo iko hapo kwa gate, ama upeane hongo ndio utibiwe. Ni swali ambalo bila shaka ningependa ulijibu. Kwingineko kutoka Baringo anasema county yetu barabara ni mbaya, usalama hatuna, hospitali tunayo ila madaktari hawako, dawa hazipo, na anasema kwamba angependa hilo liweze kushughulikiwa. Nitazidi kusoma jumbe hizi. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa kaunti. Hebu sasa tuwasikize wananchi kutoka kaunti ya Kilifi. Takriban wiki moja baada ya kampuni ya Infotrack kuripoti utendakazi wa wakilishi wadi humu nchini katika mji wa Malindi, hapa tumeweza kuzungumza na baadhi ya viongozi hao pamoja na wakazi ambao wamedokeza kuwa ushirikiano bora baina ya wakazi hao pamoja na viongozi hao umeboresha utendakazi wao kinyume na hapo awali. Wakati huu ni kwamba gavana alituleta pamoja. Ndio nimesema kutoka mwanzo ya kwamba yeye haangalii mambo ya wewe umekuja kwa bunge na tikiti gani. Yeye haangalii, yeye anaangalia mkazi wa Kilifi na shida ambazo zimemkabidhi mkazi wa Kilifi. Na ndio sababu akatuweka pahali pamoja, na sisi kile kitu chochote ambacho tunaona hiki kinasaidia watu wetu, sisi lazima tuungane na gavana. Kulingana na maoni ya Infotrack ambayo yalitolewa, ni kweli MCA wa kipindi hiki wanafanya kazi vizuri zaidi kushinda wale waliopita, na sababu ni moja tu, ni uwazi wa miradi kwa wananchi. Wajua MCA ana pesa yake ya ward. Inatakiwa kabla allocate pesa kwa miradi, wananchi wahusishwe kwanza. Wananchi wachague ile miradi wanaotaka iwe kipaumbele kwa kutekelezwa na MCA wao. Sio kinachofanyika sasa tofauti na awali ni kwamba MCA wa safari hii tumamwele miradi ambao wananchi wataipendekeza, hiyo ndiyo itakayofanywa. Aidha, viongozi hao wamesema kuwa tofauti ya kisiasa baina ya viongozi hao imechangia kudorora kwa maendeleo katika bunge ya hapo awali. Kwa kweli wakati ule wa nyuma wale walikuwa wanasumbuana mambo ya bajeti kupitisha, nachukua muda mrefu bajeti kupita ili kwamba kaweze kusaidia watu wa Kilifi. Lakini saa hii sisi tunakaa tukisema hili tuko sawa, tuende nalo, tupitisha bajeti hii kwa manufaa yetu sisi wenyewe, tunafanya hivyo. Baadhi ya wakazi ambao tumezungumza nao wamesifia utendakazi wa wakilishi wadi. Hata hivyo wanawataka viongozi hao kuweza kushirikiana kwa pamoja ili kuboresha maisha ya mkazi wa kawaida. Kulingana na zile taarifa zinazotoka za Infotrack, it's very true kwamba these guys the MC are doing that job very nicely and they are working out everything so well. Yani mambo yanakwenda vile inavyostahili, yani mitihani ipo, lakini tunashukuru Mungu, si kama vile mwanzo yani alivyokuwa. Unaona mabadiliko hapa na pale yamefanyika, vijana pia kidogo tumepata kusaidika hapa na pale, miradi mbalimbali na pia mimi ningependa ama ombi langu zaidi ni kwamba waendelee hivyo hivyo. So kila siku watafanya 100, lakini ile kidogo anayofanya 58 inatusaidia. Ni ushirikiano wa bunge na gavana wetu. Unaona kwa sasa Kilifi, kitu wa kwanza sisi tulifanya baada ya kuapishwa, tulitana kama wajumbe wa bunge la Kilifi. Na mazungumzo yetu ya kwanza ikawa ni kutoanga tofauti zetu za chama, kufanya kazi pamoja kwa niaba ya wananchi wa Kilifi. Nikiripotia Runinga Citizen kutoka mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban. Na kutoka Kilifi na kupeleka moja kwa moja hadi katika bunge la Senate, ambapo maseneta wanajadili lile swala la kutimuliwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza.